Karibu sana katika channel Richstar, na katika video hii nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unavyoweza ukapata jina la font kutoka katika picha, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi kinakuwa kinatusumbua, ambapo unaweza ukaona picha sehemu ya design au mtu kavaa nguo ambayo ina fonts ambayo umeipenda, lakini unashindwa kumuuliza au unashindwa kuuliza kwamba hii ni aina gani ya fonts. So kwa case kama hiyo nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza tukapata jina la hilo fonts pasipo kutumia muda mwingi. Kwa case kama hiyo, mfano mzuri ni kwamba nitaingia hapa kwenye Google, then nitaandika best fonts for labda logo. Kwa hiyo nitaanza kutafuta fonts, na unapotafuta fonts ili uweze kupata vizuri matokeo mazuri kwa kutumia Adobe Photoshop, hakikisha picha unayoipata ina quality au ina resolution ambayo ni nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Photoshop inachofanya inakuwa na robot, ambaye robot kazi yake ni kuchukua ile picha na kuisoma na kuweza kujua hii ni aina gani ya herufi, kisha anachukua hizo herufi anazipeleka kwenye database ya Adobe Photoshop na kusema hey, nataka uniletee fonts ambayo herufi zake zinafanana na hii fonts ambayo imetokea kwenye hii picha. Ndivyo inavyofanya. Kwa hiyo ukipata picha ambayo ina quality, basi utapata matokeo sahihi kutokana na kesi yako. Kwa kesi kama hii, mimi nilichofanya ni kuingia kwenye Google na kutaka kuandika the best fonts for logos. Baada ya kuandika hapo, maana fonts zile kali ambazo zimetumika ku design logos zinatumika ku design logo. Nataka nifahamu sasa ni fonts gani. Kwa hiyo nikasema anyway, ngoja tuone nikitumia, nataka nifahamu logo iliyotumika kutengeneza iliyotumika kuandika labda neno Google au neno Nutella ni ipi. Kwa hiyo nimedownload hii picha, kisha nitaingia kwenye Adobe Photoshop na nitaifungua ile picha yangu ambayo nimekwisha ipakua, ambayo ni hii. Unaona, nitaenda kwenye type, kisha nitasema match fonts. Kwa hiyo match fonts maana yake nitamchukua huyu, nitaselect eneo hili tu ambalo nataka Photoshop ifanye matching ya jinsi ambavyo nataka fanya. Kwa hiyo hapo unaweza kuona imeletea option mbili. Kwa hiyo kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kinachofanyika ni kwamba ni robots ambaye au ni AI, artificial intelligence, ipo kwenye Adobe Photoshop, ambayo kazi yake ni kuisoma haya maandishi na kuingia kwenye database ya Adobe na kuangalia ni majina ni fonts gani ambazo zinakuwa zinafanana na hizi herufi ambazo imezisoma hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kutest moja moja, lakini kwa haraka mimi hapa nikiangalia na hisi wanaweza wakawa wametumia either Central Gothic au hii hapa ya kwanza. Kwa hiyo nita click kwenye Central Gothic, umeona, kisha nitaweka okay. Kwa hiyo nitakuja nitatype hapa, labda nitaandika neno Google kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa namna moja hapa nyingine fonts zinakuwa zinafanana, ambapo fanya kama hivi. Kwa hiyo let's say fonts hii tunasema herufi ya kwanza inakuwa ya blue, unaona, ya pili inakuwa lady, ya tatu inakuwa orange au yellow kama sikosei, G inakuwa blue, L kijani, na E lady. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaweza ukaona kwamba kwa haraka mtu anaweza asijue kwamba ipi ni fonts original, ipi sio original. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukamatch fonts kutoka kwenye picha au kutoka kwenye sehemu yoyote ambapo ulikuwa unatamani. Kwa hiyo hii ni feature ambayo ni nzuri sana, kwa namna moja ama nyingine inaweza kukurahisishia na kupunguzia muda katika kuhangaika kutafuta fonts. Naomba ujaribu na unipe matokeo katika sehemu ya comments, na tukutane tena wakati mwingine.